Kwa hiyo kitu kizuri ni sisi wenyewe kuwa na umoja na kuhakikisha kwamba muziki tunaupeleka wapi. Sisi tunajua kuimba, sisi yaani ukitaka kuangalia angalia baa zote watu wanafanya wanacheza muziki wa dance. Umeona angalia Tanzania kuna baa ngapi zaidi ya milioni ngapi, lakini muziki unaochezwa pale ni wa dance. Kwa hiyo muziki wa dance ni muziki ambao unapendwa. Je, tufanye vipi ufike? Kwa hiyo ni sisi kuwa wamoja. Ni mambo gani ambayo yanasababisha mwisho wa siku mnaachana? Mfano hai tunaona kuna bendi zilizipo, zilikuwepo tunasema, walikuwa wanafanya vizuri sana lakini kwa sasa kila mtu anafanya kazi yake. Bendi imekufa, kwa upande wenu nyinyi inakuwa vipi? Cha kwanza ni umoja, kwa sababu kama pale mzungu yeye ni mkubwa kwangu, lakini mimi nikiamini kama yeye ni mkubwa na yeye akiamini mimi kama ni mdogo afu ni kiongozi wake, tunaweza tukafika, lakini wengi sana wajui nini maana ya uongozi. Uongozi kwanza kuwapenda wale, bila wale hakuna beka, bila mimi hakuna wale. Kwa hiyo kitu kinachofanya bendi ifike ni dhamu, kuheshimiana, kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nahisi bendi zingine kwamba mtu akishakuwa rais basi wewe nenda hivi, ile kitu haifai kabisa. Kwa hiyo amani, upendo inaweza kujenga ngome hii kubwa sana na ikafika mbali. Unahisi kwa upande wako mkiwa mnafanya ladha kama wewe beka, kama beka unatoa nyimbo yako wewe kama wewe, mzungu naye anatoa nyimbo yake yeye kama yeye, inachangia baadhi ya bendi kuvunjika? Hapana, mboni hata wenzetu huko Kongo watu wanafanya, utakuta Werason ndo rais, lakini msanii wake Watanabe atatoa nyimbo. Vitu kama hivyo vinakuja na sisi tutavifanya. Kuna nyimbo za bendi, kuna nyimbo ya peke yangu, kuna nyimbo ya Mikocheni Kavanga, kuna nyimbo ya Zinja Ziu Draga. Kwa hiyo bado tunaunda na watu watapata vitu vingi sana vizuri. Naamini hivyo haichangii bendi kuharibika, ila inachangia kuifanya bendi iwe kubwa na watu kumpenda kila mtu, sio kila siku anampenda beka. Kwa mbona atakuwa atoe nyimbo hit ili pia na watu wampende? Ni changamoto gani ambazo unapitia wewe kama kiongozi? Changamoto nyingi kwa sababu mimi ni mdogo. Pia jukumu nilopewa ni kubwa, ila naenda najitahidi sana kuhakikisha kwamba nasimamia uongozi nilopewa. Kuna vitu vingi sana vinanikabili ambavyo ni tofauti na umri, lakini ukishaga uongozi inabidi upambane. Changamoto nyingi sana kwenye yani sijui nizungumziaje. Na mimi hawasubiri muziki mzuri kutoka kwetu tu. Basi sawa, unataka kumwambia nini Mtanzania anaangalia sasa hivi TV Sibuka? Asubirie kitu gani kutoka kwa Spirit Bench? Sisi tumekuja kuwafundisha mziki. Tupo makini sana na tuko kwa ajili yenu nyinyi mashabiki kuja kuonyesha mziki mzuri. Naamini hakuna bendi kama Spidoch Tanzania. Na ukitaka kuamini hivyo njoo kwenye stage ndio utajua ninachokisema. Hakuna, yani umoto. Sidhani kama kuna bendi inaweza ikasogelea umoto. Hapa ni moto mkali. Naamini kwamba Tanzania hakuna bendi kama yetu. Kama kuna bendi naamini kwamba ina uwezo wa moto. Tukutane stejini afu tutaonyesha ni jinsi gani sisi ni wazee wa kunena kwa lugha. Wazee wa kunena kwa lugha. Jeshi la nungunungu. Hatuna mpinzani. Na mimi kama nataka kuingia Spirit bado nafasi zipo au zimeisha? Zipo, sijui labda unacheza, unapiga drum. Unapiga drum karibu. Na basi, na kuna mtu sasa hivi anaangalia TV huenda anatamani na yeye ajiunge na Spidoch, una atumie njia gani ili na yeye aje hapa? Kikubwa hapa kiingilio ni kipaji tu. Ukiwa na kipaji kizuri unaweza ukagawa namba, kwa sababu hii bendi ya Tanzania tupo tumejiajiri wenyewe, tunaimba ili maisha yaende. Kwa hiyo ukiwa na kipaji kizuri karibu, tutakusikiliza, unaweza ukagawa namba. Kwa kumalizia, uoga mnapiga bendi sehemu gani na lini na lini? Sasa hivi tuko Tabata Toroka Uje na Kimara Toroka Uje. Siku gani na siku gani? Jumamosi na Jumapili. Tabata na wapi? Na Kimara. Na Kimara. Tabata Toroka Uje, Kimara Toroka Uje. Toroka Uje. Zote Toroka Uje. Neno la mwisho kwa wasanii wote wanaofanya mziki huu wa dance na mziki huu wa rumba hapa nchini Tanzania. Ninachoambia kwamba tuwe kitu kimoja. Mziki mzuri ni mzuri na utapendwa na kila mtu. Sisi wasanii wa mziki wa dance, wana mziki, tukae tushikamane, tujue wapi tumekosea ili mradi kuupeleka mziki kwenda mbali. Mimi nimeamua, nimetoka kwenye Bongo Flava, naamini huku ndo sehemu sahihi na nitaufikisha mziki peke yangu hata kama nisipongwa mkono. Naamini kabisa jeshi nalo na tutafika. Basi sawa, mimi nafurahi kwa sababu umerudi tena, nafurahi sana na tunachotaka mziki huu wa dance ufike mbali. Na utafika. Basi asante mtazamaji.